na mpotevu aliomba urithi toka kwa babaye, mamaye na babaye alimpatia urithi ule aliyotaka. Akaenda nchi za mbali akazitapanya mali zote ovyo ovyo, katumia kwa uasherati na mali zote zikamuishia. Nipo njala ilipo ingia kwenye nchi ile, alihangaika sana katamani kula chakula kile walicho kula nguruwe. Nipo njala ilipo ingia kwenye nchi ile, alihangaika sana katamani kula chakula kile walicho kula nguruwe. Alipozingatia sana ndani ya moyo wake, kagundua amepotea. Akarudi nyumbani kwa babaye, naye baba yake akampokea. Nawe uliyepotea dhambini, usikate tamaa, twakusihi rudi kwa Yesu. Bwana Yesu atakupokea na kukusamehe dhambi zako zote. Jua wewe ni wa thamani sana, wala usichelewe, Yesu anakuhitaji, rudi kwake ili uokolewe. Kumbuka alikufa kwa ajili yako. Jua wewe ni wa thamani sana, wala usichelewe, Yesu anakuhitaji, rudi kwake ili uokolewe. Kumbuka alikufa kwa ajili yako. Anakuhitaji, rudi kwake ili uokolewe. Kumbuka alikufa kwa ajili yako. Jua wewe, jua wewe ni wa thamani sana, wala usichelewe, Yesu anakuhitaji, rudi kwake ili uokolewe. Kumbuka alikufa kwa ajili yako. Jua wewe, jua wewe ni wa thamani sana, wala usichelewe, Yesu anakuhitaji, rudi kwake ili uokolewe. Kumbuka alikufa kwa ajili yako.